Johnny, kujia food. Mimi nataka nimalize kusoma kwanza. Hapana baba, kula kwanza. Mimi nataka nimalize kwanza kusoma. Utasoma vitabu, hakuna mahali zinaenda. Unajua nitaenda kuchapwa na teacher. Kula kwanza, juu nishapakuwa zisipoe baba. Sawa. Siku hizi unanifurahisha sana, tia bidii kabisa. Mama umeniekea shingo. Mimi sitakangi shingo mama. Sikwenda mushene. Mimi sitakangi shingo. Kula hizo zingine, achana na shingo auntie ataikula. Mama kwani hakuna Indomie? Maliza hizo ndio nikupikie Indomie. Sawa. Mama sasa nikimaliza shule nitakuwa nasoma tena. Masomo haishangi. Mama mimi nimeshiba. Kwani hakuna Indomie? Najua unakuanga sumbua. Mimi sitaki hizi, nataka Indomie. Nimesema hakuna Indomie. Kama hakuna Indomie mimi acha basi kwanza nifanye homework. Nitakula baadaye mama. Ama uniekee nikule asubuhi. Ama Joshua akikuja umpe. Hakuna kitu inapeanwa. Utakula asubuhi na chai. Sawa mama.